Ukienda Nyanza, wako nyuma ya baba. Ukienda Western, wako nyuma ya baba. Ukikuja Nairobi, wako nyuma ya baba. South Rift, Nakuru na Masai, wako nyuma ya baba. Mombasa, nyuma ya baba. Central, Uhuru alipotangaza mali hiyo, imeingia nyuma ya baba. Sasa nini mtataka kuachwa nje? Nini ndio mtataka kuachwa nje? Mimi nawasihi mwasikilize hao viongozi wenu, wanawaambia vile ilivyo. Azimio inamaanisha kuleta umoja kwa wananchi wa Kenya.